escucha. Nime lelewa geto. Nimeishi geto maisha yangu yote. Every time nilikuwa nafanya kitu, like society ilikuwa inanijudge. Nimelelewa na Buddha peke yake Jumaa alikufa vile nilizaliwa. So because of that, dada ameshi kuwa drunk na ameshi kukuwa violent kwa hao. Every time tukuwa natoka job ananichapa, tukienda shule ananichapa. Yani nikuwa naishi kwa shida, nikuwa nalala kwa shida. Akuwa nanicha do kidogo ya kukula. Basically nikuwa nakula supper peke yake. Alikuwa anapenda kuvuta sigara. Mimi nilikuwa na stress. Every time alikuwa ananichapa, nilikuwa na stress. So mimi nikafeel, maybe sigara itanitolea shida. Maybe nikianza kuvuta sigara ndakuwa mtu mkubwa. So nikaanza kuvuta sigara nikiwa class 3. Si basically kuvuta, but kujifunza kufunga gazeti, kufunga majani ndani ya karatasi ya kitabu. Life haikuwa rahisi, na every time babangu alikuwa ananituma sigara ananiambia nimwashie. Hapo ndo nikajifunza kuvuta sigara, but by the time nilikuwa nafika class 5 nilikuwa nimejua kukunywa pombe, na hapo ndo shida ilitokea. Life yangu yote ilikuwa tu pombe. Life yangu yote nimejaribu kuacha pombe, nimeshindwa. Like, nime lose job mingi sana juu ya pombe. There was a time yenye after kumaliza class 8 nikaitiwa job fulani juu sikupata max poa za kwenda university, kwenda high school. So nikaamua niende kwanza majob hizi za huku kando. So nikaenda kwa welding kutafuta job, wakanikubalia. But every time nilikuwa na sikuwa naweza fanya kitu bila kunywa pombe. Jordan nilikuwa nashika grinder mkono yatetemeka. Ilikuwa tu kidogo nikatwe vidole. Like, life imekuwa hard. Life imekuwa so hard that sijui naweza saidika wapi. Sijui ndapata wapi help. Mimi ni sinanga marafiki zangu wote ni walevi na hata wezi nisaidia. Every time tukikulewa, sio ni kupigana tu. Every time tukilewa, hakuna kitu important. Tunaweza saidia na nani? Sasa niko na dem, ako na bondi yangu. Siwezi penda mtoto wangu alelewe the same way. The same way. Mimi nililelewa. I can't. Sijui naenda wapi. Sijui nafanya nini, but sijui naenda cha pombe. Sijui.